Kutokea stesheni Dar es Salaam Tanzania, hii ni Kolila Media na hapa ni kituo cha daladala ambapo safari zinaanzia kuelekea katika maeneo mengine. Kama unavyoweza kutazama, shughuli ndogo za biashara zinaendelea, lakini pia watu ambao wanasubiria magari kuelekea katika maeneo tofauti wakikaa kusubiri magari, lakini pia stories za hapa na pale zikiendelea. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kupata maoni ya mashabiki wa mpira ama wa mchezo wa soka. Kama unavyojua ligi kuu Tanzania bara ambayo imesalia michezo michache sana kabla ya kutamatika, huku hatima ya mchezo kati ya Simba na Yanga ikiwa bado haijajulikana, lakini pia hatua ya nusu fainali kwa upande wa Simba Sports Club katika kombe la shirikisho barani Afrika ambao wamefuzu, lakini pia na yale mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo tayari timu 4 zimeshapatikana kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Tuko hapa ambapo utapata mambo mengi sana ambapo kutoka kwa ndugu zetu hao ambao wanaendelea kufanya shughuli zao na mambo mengine. Mimi ni Sadati, nyuma kamera nipo na ndugu yangu Mwenye Mkuu. Kama nilivyokuambia, tunaendelea hapa kuzungumza na mashabiki. Hapa ni stesheni, kama unavyoweza kutazama mambo ni mengi. Gari ambazo zinaendelea kusubiri abiria kwenda katika maeneo tofauti bado ziko hapa na uuzwaji wa kawa unaendelea. Niko na shabiki, yeye atajitambulisha ni nani na ni upande upi kati ya ile mitaa miwili ya Kariakoo, Twiga ama Msimbazi. Habari yako? Bana salama, habari yako kwako? Safi. Kwa majina unaitwa nani? Bana kwa jina mimi naitwa Isaac. Mshabiki mkubwa wa kimataifa Simba Sports Club. Wa kimataifa? Yes, Simba. Neno umeanza neno la kimataifa? Kwa sababu ndio wawakilishi pekee waliobaki katika ardhi ya Tanzania na si ardhi ya Tanzania katika Afrika Mashariki na Kati. Kwamba Simba ndio mwakilishi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ndio maana nimesema mimi ni mnyama na wa kimataifa. Unafikiri huu mwendelezo ambao Simba nao katika mashindano ya kimataifa unachagizwa na nini hasa? Mwendelezo ambao tunao katika mashindano ya kimataifa unachagizwa na maandalizi, unachagizwa na kuwa na timu bora, timu yenye vijana, timu ambayo inakupa ushawishi mkubwa hata wewe kukaa na kuiangalia kwa namna jinsi ambavyo wanavyodominate mpira. Kwa hiyo ninachagizwa na Simba namna jinsi ambavyo quality yake, vijana waliopo wanahamu, wanautaka mpira. Na nikwambie tu kwamba hii quality tunayoiona tunakwenda nayo mpaka kwenda kubeba kombe la Confederation Cup ambako amebaki RS Berkane, amebaki Stellenbosch, Simba pamoja na CS Constantine. Unaiona nafasi ya Simba kama ulivyosema kuchukua ndoo wa kukutana nao miongoni mwa hao ambao nimekutajia? Ni kwamba watu wanatubeza, lakini mwisho wa siku wakikaa wakiona, wanaona Simba ambayo yenye quality, Simba ambayo inatoa burudani, Simba ambayo unaona mpira wake wenye kuvutia. Kama unaweza kwenda kupigwa goli 2 ugenini, unakuja nyumbani unafanya comeback. Sio? Warabu wanapoteza muda, tunakwenda nao kwenye penalty. Sawa, Pimpin kama anakwenda kutoa penalty 2. Kwa nini siende finali na kwenda kuleta kombe hapa? Kuna wengine ambao wanasema ubora wa Simba apangiwe mechi yake ya mwisho kumaliza Benjamin. Lakini hatua hii ya nusu finali anaanzia visiwani Zanzibar na anamalizia South Africa. Hii kwako wewe haikutisha yoyote? Muhimu ni kwamba tunacheza mechi nyumbani katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaposema mechi inapigwa Zanzibar, yote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunachokiamini kwamba tuko katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuko tayari kwenda kutetea bendera ya nchi, na hatimaye kama jinsi ambavyo tunavyoshinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Utofauti ni uwanja tu, lakini ardhi ni ile ile. Sababu leo unaposema Zanzibar, hiyo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kuitofautisha Zanzibar na bara. Bado ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunachojivunia bado tuko katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utofauti ni viwanja tu. Kocha kujivunia ni kwamba tuko katika ardhi ya Tanzania. Sawa? Ardhi ya Tanzania, ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na nani? Na Dr. Samia Hassan Suluhu. Ndio ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ambaye ni mzaliwa Zanzibari. Ambako Demba anaenda kupigwa hapo. Sahihi kabisa, hujakosea. Brother, wewe kaa tulia, kula mpunga wako tarehe 20, kaiangalie Simba. Kuna timu nyingine yoyote utakaojidanganya kwenda kuiangalia. Hata hao wanaojua kwamba sijua na mechi yao huko Manyara, wataelekeza macho yao kwenye uwanja wa Amani kwenda kuiangalia Simba kimataifa zaidi brother. Unafikiri hiyo inaweza kupunguza nini kwa upande wa Simba, kitendo cha kuhama Benjamini kwenda visiwani Zanzibar? Performance ya wachezaji, unafikiri kitu gani ambacho kinaweza kupungua? Mimi naamini haiwezi kuathiri chochote. Haiwezi kuathiri chochote.
Simba tunatumia uwanja wetu wa nyumbani. Simba tutaendelea kutumia uwanja wetu wa nyumbani kama kawaida. Kama jinsi Mwarabu alivyokuja akachinjwa, na ndivyo ambavyo atakavyokuja Stellenbosch, na tutamchinja hapa hapa. Brother, watu walitubeza. Kuna watu walinunua jezi. Kuna watu mimi hapa, jamaa zangu, marafiki zangu, wamevaa jezi za Almasri. Lakini mwisho wa siku wamekuja kuaibika wao. Kwa mimi nikwambie, sisi tunaendelea kupeleka ujumbe. Na ujumbe tunaopeleka, sisi tunawaambia, sisi tunakwenda kuleta mwali. Wao wameleta medali. Sisi tunakwenda kuleta mwali. Sisi tunakwenda kuleta mwali. Ndio tunakwenda kumleta. Kwa hiyo sasa wala wasiwe na shaka. Wao wamekwenda kuleta medali, wanampelekea mama medali pale Ikulu. Sisi tunamwambia Dr. Samia Hassan Suluhu, mama yetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama, tunakwenda kukuletea mwali kwa maana ya kombe la Confederation Cup. Tunakwenda kuleta. Kuna watu wameenda wameshindwa. Na mimi nikwambie tu, kuna watu walienda kwa sababu ya bonus. Sawa? Hawakuwa mashindano yao sahihi. Si unanielewa? Wakati wanakwenda kwenye mashindano yao wanafika finali, ukumbuke walitokea wapi. Si unanielewa? Kwa hiyo walipata ofa. Walipata ofa kutoka kule kuja kuangukia huku. Mimi nikuulize swali, Simba amepata ofa? Kuja huku cheza shilingi, Simba amepata ofa? Mashindano yake mpaka tunaanza msimu huu 24-25, mashindano yake ni yapi? Kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni mashindano yetu sahihi katika mwaka huu 2025. Kwa hiyo sisi tunakwenda kubeba bendera ya nchi na kulileta kombe la Confederation. Mimi niwaambie wana Simba, tuungane, tushikamane, tuhakikishe kwamba South Africa anakufa, tunakwenda finali. Na jambo lingine, tunavyozungumza, kwa sababu kuna mambo yalizungumzwa kwamba Simba kuna kichaka wamejifichia. Simba kuna kichaka wamejifichia, tunakwenda kuifia hicho kichaka. Sasa hicho kichaka kiko wapi? Wametoa kodi, wamefeli wao. Unajua nataka nikwambie, kufeli kwa Yanga kunasababishwa na jambo moja ambalo waelewe, na ndio maana yule Haji aliwahi kuambia wenye akili Yanga ni watu wao. Angalia yule mtoto msemaji wao. Maana mimi namuita msemaji, afisa habari unampata Simba Sports Club. Yule ni msemaji kwa sababu gani? Yeye anakwenda kutoa kodi. Anakwenda kutoa kodi kwa Simba sisi wenyewe. Kwamba kisimba kichaka mlichojifichia tunakwenda kukifieka. Wao wakati wanacheza klabu bingwa, sisi tunacheza shirikisho. Wako nafasi ya ngapi? Ya 11. Yanga alikuwa akimfunga hapa MC Haji, anakwenda kuwa nafasi ya ngapi? Ya 5. Simba wakati alikuwa nafasi ya ngapi? Ya 6 barani Afrika. Sasa angalia, wametoa kodi, sisi tukakaa tumetulia. Tunatafakari. Watu wenye kutafakari wanatoa majibu sahihi. Tulivyo tafakari, kwa sababu wametoa kodi wenyewe wametupa kwamba kichaka tulichojifichia, mwisho wa siku sisi tunakwenda kuwa nafasi ya 4 katika bara la Afrika, brother. Tafsiri yake ni kama mlicheza mechi yao, mlihusika wao kupoteza ile mechi. Na ndio maana nasema wao ndio walianza kutoa kodi kwetu. Yaani kufitia msemaji wao ndiye aliyetoa kodi kwetu. Baada ya kutoa kodi kwetu, sisi tukakaa tukatafakari, tulichokifanya sikinaonekana. Yanga yuko nafasi ya ngapi? 11. Naendelea kuchukua hii. Kadi nafasi hizi watu wanaoendelea kwenye mashindano hayo waliobaki, ndivyo Yanga atakavyoshuka msimu ujao, ataendelea kushuka. Nafasi 10 yupo, 10 bora. Akifanya vizuri. Atafanyaje vizuri wakati kasha hayupo kwenye mashindano? Msimu ujao. Si wewe unazungumza msimu ujao wakati huo Simba yuko wapi? Simba yuko kwenye mashindano, brother. Hebu jiulize, Simba yuko nafasi ngapi? Ya 4, Yanga ya 11. Anakujaje juu sasa? Yanga anakujaje juu? Mpaka labda afanye vizuri wakati. Hiyo sasa ni hayo ni huyo ni wimbi la nyuma. Watoto wa mjini, Wazaramu wanasema hilo wimbi la nyuma. Yaani mimi nimeshapita niko mbele, unaambia bali wimbi la nyuma. Kaka wameshafeli. Tumalizie historia, wakati mwingine mpira huwa unabebwa na historia. Simba hawana historia mzuri dhidi ya timu kutokea Afrika ya Kusini. Unaona hilo likienda kujirudia kama lililofanyika kwa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates? Mpira ucheze kwa historia, na ndio maana leo tulipewa jina la mwaka robo. Na hao upande wa pili, hao jamaa zetu wenye kuvimba macho walitupa jina kwamba sisi mwaka robo. Si unanielewa? Hawa upande wa pili hawa macho kuvimba walitupa jina kwamba sisi mwaka robo, lakini walikariri kwamba Simba mwaka robo. Mwaka huu umekwaje? Msimu umekwaje? Nusu Kwa hiyo ni kwamba mimi nakwambia ndugu mwandishi, sawa kwamba mpira ucheze kwa historia. Waliokuwa wanatubeza kwamba Simba iko robo, sasa wajue kwamba tumeshatuma ujumbe Simba iko nusu finali. Kwa hiyo mimi ninachokwambia, tunakwenda kucheza na Stellenbosch, timu kutoka South Africa. Tuna mwalimu ambaye anaifahamu ile timu, tuna mwalimu ambaye ni raia wa ile nchi, tuna mwalimu anajua mazingira yote nje ndani. Sisi tunakwenda kucheza na Stellenbosch. Tunaamini sawa kupitia mwalimu Faldu na uongozi wa Simba na wachezaji wetu, tunakwenda kucheza finali. Na si finali, tunakwenda kulileta kombe la shirikisho. Chukua hiyo. Kwa mara ya kwanza, brother. Wao wamefeli. Kwa mimi nikwambie tu, sisi tumejiandaa, tumejipanga kuanzia mashabiki, uongozi wa Simba,
benchi la ufundi mpaka wachezaji wote. Yaani tumejipanga nje ndani. Sawa, kuhakikisha kwamba sisi tunakwenda kutetea bendera ya nchi, tunakwenda kuleta kombe la Confederation Cup hapa katika ardhi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo watu wameshindwa. Wao wanahitaji medali. Medali ni mali ya klabu. Medali sio mali ya klabu. Medali ni mali ya wachezaji. Sasa sisi tunakwenda kuleta mali ya klabu ambayo ni nini? Mwali. Kombe la Confederation Cup. Wameshafeli hao ndugu zetu brother. Leo wanakaa uliyetoka kumoji, ndugu yangu uliyetoka kumoji dakika chache, anakuambia kwamba wao anachojua ni kwamba wao wanakwenda tarehe 20 kuna mechi ya ligi. Usiona unavyojitoa fahamu kwamba dhidi ya Fountain. Ina maana anasahau kwamba kuna mechi ya kimataifa, international game anasahau. Ina maana ajui. Huoni kwamba anajitoa fahamu? Hawa ndio wale ambao Haji alikuwa akisema kwamba Yanga wenye akili ni wangapi? Ina maana anajitoa fahamu, haelewi. Brother, sisi tutaendelea kupewa kodi na Alikamwe. Yaani Alikamwe mwenyewe ndiye anayetoa kodi. Na anapotoa kodi sisi tunazifanyia kazi. Sisi tulipoambiwa kwamba tunajificha kicho kichaka chenu, sisi tulijua brother. Tini tunachoenda kufanya hatima yake hiyo Simba nafasi ya 4. Na mimi nikwambie, tunakutana na Berkane yuko nafasi ya ana point 42. Simba na 43. Tunachokwenda kukifanya, tunajua Berkane kule tunajua anakwenda finali. Sawa? Na Berkane kama akitoka, kama endapo kitokea ametoka, basi brother chukua hili ninayokuambia. Kama Berkane atatoka, kwa sababu timu inayomsogelea Simba kwa ukaribu kwenye point ni Berkane, ambaye ndio tuko naye. Hao wengine wote Konstantini au cha mtoto. Maana yake ni kwamba endapo Berkane atatolewa na nani na Konstantini, maana yake shuhudia kwamba msimu ujao 25-26 Simba anakwenda kucheza World Cup Club ya dunia. Si unanielewa? Maana yake Simba tabaki anakuwa na uhakika wa nafasi ya ngapi? Ya 4. Timu zinakwenda ngapi Afrika? Timu 4. Maana yake tutakwenda kucheza wakati huo Idadi ameshapotea. Ana pointi 30 ngapi? 39. Maana yake ni kwamba tutakapofanikiwa endapo Berkane atatoka au tutakutana na Berkane finali, sisi ni kubeba ndoo na kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza World Cup ya dunia katika zile timu 4. Bwana shukrani, tutakutana baada ya dakika 90 za tarehe 20 dhidi ya Stellenbosch. Hapa mimi nakushukuru, lakini nipelekee hii salamu kwa wavimba macho kwamba waambie hizi ni salamu, linakuja kubwa kuliko. Na mwisho wa siku wao walikuwa wanasema kwamba watu cheza. Jana umemsikia waziri alichokizungumza. Kuna lugha alizungumza kitaalamu ambao nyinyi waandishi mnajua imewekwa bakaa. Sawa, wewe kama ni mtu msomi na muelewa utakuwa unajua nini ambacho alichokizungumza waziri. Kwa wale wataalamu, kwa wale waandishi ambao ndio nyinyi mliobobea, wabobezi, mtakuwa mnajua waziri alikuwa anazungumza nini. Lakini mwisho wa siku, mimi nasema mwisho wa siku tukae tushuhudie mwezi ujao, kuanzia mwezi ujao kwamba game ya dabi, sawa, mbungi ya dabi ambayo iliahirishwa tarehe 8 mwezi wa 3, namba 180 ngapi? 84. Je, itakuwepo haipo? Kaka, hii ndio ujue, hii ndio Simba. Na watakuja. Wewe tulia tu, upo hapa. Unawatamani. Mimi na hawa hata tukiambiwa hata kesho brother. Sasa wanatuambia tumewakimbia. Sisi tumewakimbiaje? Sisi tukawakimbia. Mechi iliahirishwa kwa mujibu kwa mwenye mpira wake. Lakini tunaamini Simba, tusiwe na shaka, tusiwe na wasiwasi. Hawa tunao na tutakutana nao msimu huu tena katika mashindano haya. Tutakutana nao kwenye ligi, tutakutana nao kwenye Confederation. Labda watukimbie wao leo. Sasa mimi nimeshatangulia. Mimi namkimbiaje brother? Nimeshatangulia. Ninasema Singida pale. Sasa mimi na nusu finali 2. Mimi na nusu finali 2. Sawa, na nusu finali ya kimataifa na nusu finali ya nyumbani. Yeye na nusu finali ngapi msimu? Ana moja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi namwambia tayari na nusu 2 ambazo tayari nimeshajikishia. Singida mimi aniambie kitu. Singida simempiga kwake. Singida mimi mpelekee huyo ndugu yangu ujumbe. Anakuambia kwamba msimu huu amezipiga timu zote, lakini anatakiwa pia ageuze shilingi upande wa ngapi? Upande wa pili. Kwamba anatakiwa anaposema kwamba nimezipiga timu zote, na yeye anatakiwa ajue kwamba na yeye amepigwa. Na hao waliom kama ulivyopigwa wewe na yeye. Kama nilivyopigwa mimi na yeye amepigwa na hao ambao wamefanya nini? Amewapiga. Kwa hiyo mimi niseme tumeshuhudia mechi yao ya Azam na Yanga. Wamefungana kila mtu nyumbani kwake. Yaani Yanga kamfunga Azam nyumbani kwake, Azam kamfunga Yanga nyumbani kwake. Mechi ya kwanza ilikuwa ichezwe wapi? Nani alikuwa mwenyeji? Yanga. Kwa hiyo maana yake Yanga alimfunga Azam, Azam alimfunga Yanga wapi? Ugenini. Yanga alimfunga Azam, alimfunga Yanga ugenini. Safari Yanga amemfunga Azam wapi? Ugenini. Kwa hiyo yani Yanga si alikuwa ugenini. Yanga na safari nani mwenyeji? Mwenyeji alikuwa Azam. Mwenyeji alikuwa Azam. Kwa hiyo tukubaliane kwamba kila mmoja kamfunga mwenzie nyumbani. Tukubaliane. Kwa hiyo ngoma draw brother.
ndivyo ilivyo na mechi ya Yanga na Tabora United. Si unanielewa eh? Yanga wakati anafungwa na Tabora, nani alikuwa mwenyeji? Yanga alikuwa nyumbani. Mechi hii ya pili Yanga anamfunga Tabora, nani alikuwa mwenyeji? Alikuwa Tabora. Mwisho wa siku ngome imekwenda suluhu. Tunasema hiyo ni sare, hawa hawakufungana. Yaani hao wamefungana, hakuna mbabe. Asalamu alaykum ndugu yangu. Hapo. Yes, kwa wakati wote tulikuwa hapa stesheni kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa mpira. Mengi umeweza kusikia ambapo tumetoka kwa mashabiki kuongea nao ambayo kwa maoni yao binafsi wameyatoa. Mimi ni Sadati, nilikuwa hapa, nikukumbushe tu nilikuwa hapa stesheni ambapo ni stendi ya daladala, safari zinaanzia hapa, lakini karibu tuna kituo cha treni rasmi hapa SGR ambapo safari zake huwa zinaanzia. Hii ni Kolela Media, tutaendelea kukupatia kila ambacho unastahili. Nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu Mwenye Mkuu. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia hapa.